sasa? Fahali wawili hawakai zizi moja. Kumbe huku kuna mabusu. Mimi naona iwe mwanzo na mwisho kuja kumtafuta hapa kwetu sawa. Mshenzi. Sababu mimi najua kijiji kizima kila kujua mumpea alafu na mdomo mrefu. Kampeleke msituni. Inatosha tena inatosha. Wewe umeona kwamba haitoshi kumtishia Bahati, leo umeamua kumtoa kafara. Na singetaka mwache akiwa mzima. Ujamuona Bahati. Unajua Bahati wewe ni mokozi sasa hivi? Wewe ni mokozi nakwambia. Katoroka mtoto wa mfalme Malkia Upendo. Hakikisheni ya kwamba mumemtafuta na apatikane. Kupotea kwa binti yangu nilipochunguza nimekutambua ya kwamba ninyi wana kijiji wote mnahusika na jambo hili.